zangu hapa ni BS Sauti, na leo nipo na Dson Shikito, mmoja kati ya wasanii ambao wanakuja vizuri na wanajihusisha kwenye nyimbo za Injili. Kwa leo nakwenda kupiga naye story, na kama ni first time unatembelea hapa, basi fanya kama una subscribe, comment na kushare ili wewe kwanza kupata taarifa zetu. Ni aje? Poa. Ambao anasemaje? Poa kabisa, tunashukuru Mungu. Familia. Familia wote wazima kabisa. Hivi na wewe ni mmoja wapo wa Ebembe to the World, wale wanaosema kwamba anafikisha Ebembe to the World? Yeah, nafikiri mimi ni mmoja wa Ebembe to the World. Kwa ni Mbembe? Na mimi ni Mbembe. Mzaliwa wapi tena? Ya, mimi nimezaliwa kambini, lakini nimezaliwa kambi ya Lugufu. Nafikiri wengi wanapajua Vizuri sana. Sema nini? Juzi nimepitia moja kati ya posti kule IG, nikutana na posti yako kwamba unatangaza nyimbo yako mpya. Huo wimbo idea ilitoka wapi? Yeah, nafikiri idea ya Nisingekuwepo, nafikiri ndio huo wimbo wangu wa kwanza. Ndio. Idea ya Nisingekuwepo ni idea ambayo ile ilikuja kichwani tu, kwa maana nilikuwa na idea ya kwanza ilikuwa ni beat. Ndio. Kwa hiyo nilikuwa sijajua nitaimba nini au nilikuwa sijajua kwamba mada itakuwa ni nini. Ndio. Kwa hiyo nilienda na idea tu ya beat, nataka nifanye kitu kama hichi. Kwa hiyo nikafika studio, Mungu tu anafanyaga mambo yake. Sasa Mungu, hivi zile kelele za mtaani unazipata kweli? Zile kelele zile za mtaani zile. Mimi taarifa zinanifikiaga tu. Lazima. Taarifa zinanifikia kwa watu wengine. Ndio. But kuna ile mtu anaweza kusema kwamba unajua mtandaoni watu wanasema uje mambo mbona amekuja na kweli ana kasi nzuri, but hatuwezi tukaelewa kwamba pengine ana management au ana management. Hilo linakaaje kwako? Yeah, mimi ujumla mimi sina management. Ndio. Ila mimi nina supporter tu ambaye ananisupport. Yeah, ila sio management yangu. Yaani kifupi mimi sina management. Kuna management, tunaweza kusema kwamba maybe leo ukapata management unaikaribisha? Yeah, naweza kuikaribisha. Tunafanya kazi. Na kuna ile mtu anaweza kaja akaongea kwamba maybe tunasema kwenye makao huko mtaani, asema kwamba huyu dogo mimi ndo nimemfundisha muziki au mimi ndo nimemfanya akawa vile. Wewe unalitikiaje hilo? Cause walimu ni wengi mtaani. Utamsikiliza kwa hivyo kwambia. Wewe nataka kunihakikishie cause kila mtu na kwake na kila mtu na sikio lake. Sasa mimi nitakuhakikishia. Unavoongea hapo ndo wanataka wasikie cause unachokiongea ndo uhakika wao. Wanataka wasikie kutoka kwako. Kwamba wewe watu wakisema kwamba mimi kwanza hapa Bichasi nasema kwamba mimi ndo mwalimu wake na Shikito. Kama Shikito anaimba vile ni mimi, wewe unalitikiaje? Ukiwa ni ukweli ni ukweli. So ni ukweli ni ukweli. Kwani una walimu wangapi? Mimi walimu wangu ndio naweza nikasema ili mimi niwe mimi. Ndio. But kuna walimu wengi. Kwa maana mimi kila mtu niliyemfuatilia na kila mtu ambaye ameniambia hata ndio. But mimi namwekaga ni mwalimu wangu. Ndio. Kwa mpaka nitengenezeke Dson Shikito. Ndio. But kuna watu wengi sana wamejichanga ndo. Ila tuzo ya upcoming mwaka huu inakuhusu. Inakuhusu upcoming, inakuhusu. Wanajua watu. Niambie tu kweli kwamba inakuhusu kwa sababu mwenyewe unaona. Kwa maana ni wengi. Mpinzani yupo? Sijui. Kama mpinzani yupo basi mtaje kwanza tumjue, kwa sababu ambaye anawika sasa hivi ni mmoja tu, Dson Shikito. Nisingeweza imechukua nafasi na challenge ambayo ipo sasa hivi najua ni miliki na yenyewe inachukua nafasi. Bado ndio challenge, afu ni short tu maybe nafikiri ni sekunde ngapi zile? 40? Sekunde tu kama ngapi? Sasa bado zimechukua nafasi. Kwao niambie upcoming ambao unamjua tofauti na wewe kwanza ni yupi? Kwa sasa simjui yoyote. Kwa sasa nafikiri kwenye game ni mimi peke yangu, lakini unajua bado mwaka ni mrefu. Ndio. Kwa kuna watu labda watakuwa mikakaa tu. Sawa, twende kwanza kwenye kipengele cha upcoming. Unaweza ukawekwa inaweza katokea kwamba wanasema upcoming mbona dogo, kama vile tumeje kwenye kipengele tu cha msanii unapewa tunzo ya msanii bora, unaichukua? Yeah, naweza kuichukua. Kwa sababu gani? Ndio. Unajua tunzo ni heshima cha kwanza. Ndio. Na mpaka mtu wakupe tunzo ya msanii bora sijui wa mwaka. Ndio. But walijua juhudi zako na waliangalia kazi zako na wakaona inafaa kupewa ile. But nikipewa hiyo pia naweza nikapewa na upcoming, kwa sababu bado mimi ni upcoming tu vile vile. Kwa Mungu atajua.
Ila wewe na Fiston Achumbo inakaje ndugu wako wewe naye? Ya Fiston Achumbo yule mimi brother yangu. Nafikiri wengi wanajua. Yule tu ni brother yangu iko hivyo. Maybe ukakutana na comment sasa watu wanaongelea kama anawika hivi ni kwa sababu ametoka kwenye mikono ya Fiston Achumbo, yeye kwa kwenda kaje? Si maneno tu ya watu. Sio maneno, yani wanasema hivi, huyu dogo asingekosa kuwa hivyo kwa sababu gani anatoka kwenye mikono ya Fiston Achumbo. Inawezekana kwa maana nafikiri nilikwambia kwamba mpaka nitengenezeke Dison. Ndio. Basi kuna walimu wengi sana wamechangia. Ndio. Ila Fiston Achumbo ana mchango mkubwa sana kwako. Yeah, iko hivyo. Ipo hivyo, yani tumuite mwalimu. Ni mwalimu, si ametangulia kwenye kipengele cha kuelekeza mambo. Msanii bora wa gospel. Fiston Achumbo namweka pale. Ila wewe ulisema kwamba tunzo ukipewa ya msanii bora wa gospel unaichukua. Sasa ukipewa kipengele wewe na Fiston Achumbo utamwachia achukue? Sasa mimi siwezi kumwachia wala yeye hawezi kuniachia kwa maana watu ndio nataka tuelewe kwamba wewe ukipewa nafasi kwamba wewe na Achumbo mnapewa tunzo hiyo hapo. Muanie. Utamwachia au mtawania? Mtaipigania wote wawili. Sasa mimi nafikiri mimi nafanya kazi. Ndio. Na Achumbo anafanya kazi. Kwa tunzo sijui na nini. Ndio. Alafu na mimi nimewekwa na yeye amewekwa. Ndio. Hata acha yeye kufanya kazi kwa sababu mimi nimewekwa. Na mimi siwezi kuacha kufanya kazi kwa sababu ndio yeye amewekwa. Kwa hiyo lazima tutafanya tu kazi. Kwa watu sasa ndio watachagua achukue nani. Lakini nafikiri Fiston Achumbo kama nilivyosema ni legend. Kwa yuko tumweke kwenye nafasi yake na mimi niweke kwenye nafasi yangu basi. Vizuri sana. Huyu hapa ni Dison Skito. Najua ni mara ya kwanza unamuona kwenye screen zetu. Basi kama ni first time unatembelea hapa, fanya kama na subscribe, like, comment na kushare, utakometisha sana. Sasa ni hivi. Tukiangalia kwenye upande wa mahusiano, unaweza kutuwekea wazi gani hapo mahusiano ya Dison Skito? Kwa sababu najua mtaani huko unawaka sana, afu mademu siku hizi labda DM zinajaa au DM zinajaa. Sema mimi sio mtu watoto. Tuwekee wazi swala la mahusiano kwanza. Kwa sababu hata kwenye upande wako ukisema wewe sio mtu watoto, lakini kwenye gospel na kwenye kuna watoto wazuri. Wapo, unaonaje sasa tuambie? Mimi sasa hivi niko single bwana. Bado hujachagua? Basi ambie mashabiki zako kitu. Mimi nitawaambia tu kwamba mashabiki wazidi kunisupporti. Kwa maana bila wenyewe mimi siwezi. Kwa wazidi kunisupporti kama walivyo support nisingekuepo, pia wasupport na hii. Kitu kingine nitagusia kuhusu wenzangu upcoming tunaoanza. Kwamba tujitahidi tujivae, yani mtu ujivae wewe. Yani tukae kisanii na pia tusikopikopi sana. Tujitahidi mtu akija aje na kitu kipya kwa maana sasa hivi hapa kambini najua sasa hivi tumelala. Ndio. Kwenye gospel tumelala sana. Kwa tujitahidi kufanya kitu kipya. Yani tujitahidi mtu akikusikia mbona laza mpya kwa tunafanya mambo yale tu. Umenitendea maajabu nini na nini kwa. Naomba tu upcoming wenzangu tuamshe moto unakuja, jipange. Badilike kidogo kwa maana kawa kula. Mungu tu atusaidie tufanye mambo mazuri na mengine mema kabisa, mazuri sana yanakuja. Kwa tufanye kazi. Hebu niambie siri kwanza, utofauti wako na wao. Utofauti wangu mimi na watu wengine ni kwamba mimi ni mtu ambaye na uhangaikiaga utofauti. Unataka kuwa tofauti. Yaani unataka kuimprove. Na niko tofauti, sio kuwa pale tofauti. Hadi mimi sitakagi kuwa pale kwa maana mimi nikifanya nyimbo. Ndio. Cha kwanza mimi ninacholengaga sana. Ndio. Mimi nyimbo yangu siandikagi kwa sababu ni nyimbo tu nimeenda studio niandike basi. Sio kweli. But kila nyimbo nikitoka nyumbani lazima ninakuwa na malengo. Nyimbo yangu mimi nimeandikia kitu fulani. Nataka uwe hivi. Sasa wengi hapa wanafanya ile kwamba meneja mimi kaniambia nende studio tu nikafanya kweli. Unaweza bwana mama wanasukumwa na tamaa. Kwa namna tufanye vitu ambavyo kwa namna moyo kabisa unakusukuma fanya kitu fulani. Kweli. Na ukifanya jitahidi tu utafute njia ambayo hata mtu akikusikia anajua hapa kuna kitu mtu anafanya vizuri jamaa. Ila ningependa uniambie tu kweli, unitajie mtu ambaye unaonaga kwamba huyu jamaa anaweza lakini bado watu hawajampa sikio. Kwa sababu na wewe ni miongoni mwao, ila nakwambia weka kwanza pembeni. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaweza sana, afu uko so talented lakini watu
bado hawajakupa sikio, basi napenda kwanza nitajie mmoja tu, taja watatu ambao unaona kwamba wanaweza na watu wakiwapa sikio basi watafika mbali. Watatu, kuna mmoja anaitwa T-Melody. Nafikiri wanamjua. Na kuna kundi lao wanaitwa Blessing Music, nafikiri iko hivyo. Wanaweza wale. Au nimewachanga kwa tuweke hiyo ni hapo, tuweke kama nishataja wawili. Blessing Music na T-Melody kama T-Melody. Pia kuna dogo ambaye akikaza vizuri, sijui nimuite dogo, sijui nimuite brother. Akikaza vizuri itakuwa ni vizuri, kwa maana yeye ameanza mbele yangu. Ile amefanya na Fiston Chumbo, nyimbo inaitwa Losambo, sijui unaijua. Yule pia akikaza na wakimpa sikio anaweza kufanya vizuri sana.